Hello guys, acha kutumia hizi bet builder za bet power kama hujazielewa vizuri. Acha mara moja, kwa sababu hivi vitu kama hujavijua vizuri vitakuchanganya. Hii ni update mpya ambayo bet power wameiupdate kuhakikisha kwamba wanabana kila engo. Kuna wakati wanafanya kwa sababu wanaona kampuni zingine zinafanya, na kuna wakati wanafanya kwa target yao binafsi. Kwa hivi vitu lazima uweze kuvielewa. Lakini leo hii nitakueleza mwanzo mwisho jinsi gani ya kuweza kufanya kwenye hizi bet builder zao, kwa sababu wanazitengenezea mazingira ili mradi wewe uweze kupoteza fedha yako. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni pia kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video nyingine, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Kwa nini nasema usitumie bila kuelewa? Lazima uelewe kwanza ndipo uweze kuzitumia. Na hizi usiwekee guarantee, yani usiwekee kiwango kikubwa sana cha kufanikiwa kwenye hizi bet builder zao, kwa sababu hizo ni ticket ambao wao wanakuwa wameshaziandaa kinyume na matokeo. Yani wao wanazitengeneza kinyume, ili sasa ikitokea basi ndio iwe wewe umebahatisha. Isipotokea, lakini kwao wana asilimia kubwa sana ya wao kuweza kuchukua fedha yako kuliko wao kukulipa wewe fedha. Kwa hivi vitu ni vya muhimu sana, na nitakueleza hapa step by step kwa nini wanafanya hivyo na wanafanya kwa manufaa gani. Hivi ni vitu ambavyo vya muhimu sana. Kwa hiyo kama unahitaji kutumia hivi, basi unapaswa kusikiliza video hii vizuri ili ikusaidie namna gani unaweza ukachagua chaguzi salama kupitia hizi bet builder zao. Twende moja kwa moja. Kwanza haina haja hata ya kwenda mbali, kwa sababu hizi unapofungua tu wamekuja wameziweka hapa, wamezipopo hapo wao wakisema ni popular match combos, ambazo ni hizi hapa popular match combos. Sawa, ambazo zinakuwa zina option 3 ndani yake. Lakini hizi option 3, kumbuka wamekuchagulia wao, hujazichagua wewe. Na kumbuka wazi, aliyefanya chaguzi hili ni bot, sio binadamu. Na bot ameelekezwa kwa maelekezo maalum, kama alivyoelekezwa kwamba anatakiwa azingatie nini katika uchaguaji wa hizi option. Kwa hiyo kuna vitu vya muhimu sana unapaswa uvielewe. Sasa kitu ambacho wanakifanya hawa ni kwamba chaguzi la kwanza linaweza likawa ni lenyewe kabisa. Mfano hapo kitazama hii ya chaguzi la kwanza hili kwamba wa nyumbani ashinde. Yes, can happen that. Inaweza kutokea hivyo. Lakini chaguzi inayokuja mbele na chaguzi ya mwisho inaweza ikawa ina kipengele. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama hii mechi kweli lile ana uwezekano wa kuweza kupata matokeo, si ndio? Alafu no boss team to score, inawezekana kweli kwamba hii game isitoe GG? Kwa hali ya sasa hivi jinsi ilivyo ya hizi mechi, intensity zao za kimchezo zilivyo kubwa, inawezekana kweli huyo Hale asipate goli zidi ya lile? Ndipo maswali yanapokuja hapo. Kwa hiyo unapokuja kuchagua wewe hivi moja kwa moja, maana yake umekubaliana na hii bot ilichozungumza. Kwa nini? Kwa sababu hii inaweza ikatokea au isitokee. Sasa mimi nitakuonyesha njia moja nzuri ambayo itakufanya wewe uweze kuwa salama. Sawa? Nitatoka kwenye hizi popular combos ambazo wao wameziweka hapa hizi. Nitatoka hapo, alafu nitakwenda katika match
ambayo mimi ninahitaji. Sawa? Ambayo mimi ninahitaji kwenye mechi ambayo mimi ninahitaji. Ukigusa hivi kuhitaji zile option za ndani, kuna kipengele wamekiweka hapa. Kwenye hii hapa naona hawajaweka, lakini kwenye hizo popular hizo, ngoja tuone hapo. Ngoja turudi tutazame kwenye hizi popular hizi. Kwa mfano kama hapa ukigusa hapa kwenye hii game ya lile, kwenye hizi popular nani za ndani, hapa ndipo panaweza paka kukupa mwanga. Tazama hapa, unaona hii ndiyo ile ya kwanza ambayo tuliiona waliiweka pale juu. Kwa nini waliiweka pale juu? Na hizi options zingine pia zipo, lakini hizi hazijawekwa juu. Maanake hii imepewa moja kwa moja priority, au imepewa nguvu. Imepewa nguvu ili kuweza kukuvutia wewe. Sawa? Sasa nini ufanye hapa? Kitu ambacho wewe unatakiwa kukifanya hapa ni nini sasa? Ukirudisha hivi, manake inakuja option zingine. Sawa? Na odi yake kama unavyoona. Ukirudisha hivi inakuja tena nyingine. Sawa? Na odi yake. Ukirudisha tena hivi unakuta kuna nyingine. Mpaka option ya mwisho ambayo ni hii hapa. Sasa mfano hii ya mwisho itazame vizuri. Amesema nyumbani anashinda. Option ya pili amesema total booking over and under over 2.5, manake kadi za njano zianzie 3 kwenda juu. Alafu ya chini ameweka over 7.5 corners. Ukiitazama vizuri unaona yes, kama hii inakuja ni nzuri, unaweza kaitumia. Lakini je, nini ufanye sasa ili uwe safe zaidi? Japokuwa hii ni nzuri. Sawa? Ni nzuri. Sasa nini ufanye ili uwe eneo sahihi? Ukirudisha hivi, kwanza sasa unaanza kutazama kati ya odi zote zilizokuwa hapa. Odi zote zilizokuwa hapa. Odi zote zilizokuwa hapa. Ipi odi ya chini ndio ambayo wewe unatakiwa upite nayo? Kwa nini wameiweka ya chini? Wana maana yao. Japokuwa sometimes wanaweza wakaiweka ya chini kwa ajili ya mtego kwako wewe. Lakini tukumbuke wazi hizi ni prediction. Kwa lazima pia na sisi tuwe makini. Hii ina odi 2 ya 90. Hii ina odi 2 ya 0.3. Hii ina odi 3. Hii ina odi 3. Hii ina odi 2 ya 35. Kwa hiyo kati ya hii 2 ya 35 na hii 2.03, mimi naona hii 2.03 ndo nzuri ya kuweza kuichukua. Sawa? Kwa sababu ni ya chini. Kwa nini ni hii? Kwa sababu hii ina option kwanza kabisa itoe over 1.5, alafu pili kabisa itoe kadi 3 kwenda juu, alafu option ya 3 ni under 11.5, yani kona zianzie 11 kushuka chini, zisifike kona 12. Na kwa game hii yes, inawezekana kwa sababu jinsi hao wanavyocheza, jinsi tu wanavyocheza, kuwa kona nyingi zaidi ya 12 ni ngumu, kwa sababu style yao ya uchezaji hairuhusu kuwa na kona nyingi sana. Sawa? Lile wana mpira wa kuweka chini, wanashambulia kwa kushitukiza, halafu wanashambulia kwa taratibu. Yani kuna ile wanatumia akili sana kuliko nguvu. Ukiona timu yoyote inatumia akili sana kuliko nguvu, maana yake hiyo timu ina process mpira kulingana na taratibu za kimfumo ambazo kocha amewapa. Kwa hiyo hii moja kwa moja inafanya kuto kupatikana kona nyingi. Lakini kadi hizi, kwa nini zinaweza zikafika kadi 3? Zinaweza zikafika kadi 3 kwa sababu moja. Sababu ya muhimu sana.
Kadi kuwa zaidi ya 3 kwa sababu hawa mpira wao mara nyingi unakuwa ni mpira wa utulivu, lakini mpira wa utulivu wanapoanzisha mashambulizi kwa haraka, ile ya counter attack, inapelekea mchezaji pinzani kuweza kucheza tacklings. Zile tackles ambazo wanazicheza huwa zinasababishaga sana kadi za njano, kwa sababu hazitakwenda vile ambavyo anahitaji yeye. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuvitambua hivi. Kwa hiyo option salama kabisa naona mimi ni hii ambayo ni na odd 2 ya 0.3. Hii ndio salama zaidi. Sawa. Sasa tukitoka hapo tukija kwenye nyingine, kwa sababu hizi haiko moja. Kuna hii game ya Manchester United na Liverpool. Hebu ingia hapo, tuingie kwenye hii tuone. Kwa hiyo kupitia tu hii unaweza ukapata odd 10 kama ukituliza akili inaweza kukusaidia. Sasa hapa twende moja kwa moja kwenye ile option yetu ya hapa ndani. Amesema kwanza ashinde yoyote. Nisikilize vizuri sana. Option ya kwanza amesema ashinde yoyote. Hiyo ni option ambayo mimi naikataa kutokana na hali ya vote. Umeona hii? Ukiniambia ashinde yoyote na vote ziko 442 kwa 33, kidogo unanipeleka chaka. Kwa hivyo ndio maana nasema lazima uzingatie. Halafu option ya pili amesema both team to score. Yes, hilo mimi sina ubishi nalo. Both team to score can happen for this game. Inaweza ikatokea kwenye mchezo. Option ya tatu amesema under 4.5 goals. Sawa? Manake tunaona kuna option moja tu ambayo yenye uwezo wa kutokea. Option ya pili ni hii ya under 4. Yes, under 4.5 goals, hiyo inaweza ikatokea. Ni sahihi kabisa, inaweza ikatokea kutokana na intensity ya huu mchezo. Lakini mimi nakwenda kutazama sasa option ipi au odd ipi ni ndogo kuliko nyingine. Kwa hiyo tunaona kuna hii, halafu kuna hii. Kwa hiyo mimi nitaichukua hii ya 2.07. Kwa nini? Kwanza kabisa uwezekano wa kupatikana goli moja half time. Uwezekano huo upo. Kulingana na ukubwa wa hizi timu, uwezekano upo. Alafu kupatikana kadi moja first half. Yes, uwezekano huo upo. Uwezekano huo upo kulingana na intensity ya huu mchezo. Sawa? Kwa sababu ni mchezo wa timu ambazo ni kubwa sana hizi. Sawa? Halafu kona ziwe 4 kipindi cha kwanza. Yes. Mimi naona hii inawezekana kwa timu, kwa sababu hizi ni timu kubwa. Mara nyingi huwa zinashambulia kwa kasi. Kwa hiyo mashambulizi ya kasi yanaweza kusababisha watu kufanya uokozi kwenye box bila kuangalia tahadhari yani wakizuia tahadhari kwenye nyavu zao, hawatafikiria sana nje ya nyavu. Kwa maana kona zinaweza zikafika 4 kwenye mchezo first half. Hiyo ni nzuri kabisa. Kwa hiyo tunaona hiyo ni game ya pili ambayo sisi tumepata uchambuzi huo. Tukitazama game ya tatu ni hawa Mönchengladbach na Dortmund. Yes. Option ya kwanza amesema 2x ni option moja bora sana kwa Dortmund. Sawa? Yes, ukitazama tu hapo kwenye vote unaona kabisa ndio Dortmund option ya kwanza, hiyo ni nzuri sana ambayo 2x. Option ya pili both team to score. Kabisa both team to score hii game inatoa. Lakini option ya tatu ni over 2.5. Hiyo sina doubt. Hii game over 2.5 inatoa, both team inatoa, na huyu wa away kuzuia anazuia. Maana yake hizi option hizi za hapa mwanzo zote hizi ni option nzuri kwa timu hii. Kulingana na jinsi timu yenyewe jinsi ilivyo na mienendo yao ya uchezaji. Tunasema style of plays. Hii ni nzuri. Manake ina odd 2 ya 42. Sasa twende tutazame katika hizi option ipi ambayo iko chini.
Option ambayo iko chini, na tutazame option ambayo iko chini na hiyo ambayo ina nini, zinaendanaje. Hapa naona option iliyokuwa chini ni 2 ya 31 ambayo ni hii hapa. Sasa tutazame hapa, tutazame kwenye double chance ashinde yoyote. Hii ni safi kabisa. Over 2.5 ni safi kabisa. Corner over 7.5 ni nzuri kabisa. Kwanza hii game haina sare, kwamba kuna mmoja lazima atapata matokeo kulingana na intensity ya hii game. Mönchengladbach na Dortmund kuna mmoja atapata matokeo, ambayo hiyo itakuja kusimama kwenye hii ya kwanza. Lakini ya pili magoli 3 yatapatikana. Yes, ya tatu kona 8 zipo, kutokana na hii ushambuliaji wa hizi timu, kwa sababu hizi ni timu za timu ambayo inakutana, timu yenye daraja kubwa na timu yenye daraja la wastani. Kwa hiyo hapa tunategemea kuna mchezo mzuri sana. Kwa hiyo huo mchezo mzuri ndio utakayesababisha option hizi 3 zikatokea. Kwa hiyo total 3 games and we have 9.70 odds. Hii moja kwa moja ni nzuri. Kwa hiyo ni odd 9. Acha kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi naomba uwe wa kwanza kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza pia kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Lakini pia unaweza kutoa maoni yako kwenye comment section hapo. Wewe umeonaje kuhusiana na mbinu hii ambayo wao wameupdate, na mimi leo nimeitolea ufafanuzi mbinu hii namna gani pia wewe unaweza kutumia mbinu hii. Basi unaweza ukaacha comment yako na mimi nitasoma comment yako, kile ambacho umenishauri au kile maoni yako ambayo wewe umetoa juu ya mechi hizi, basi mambo yatakwenda vizuri kabisa. Lakini kwenye description hapo utasoma, kuna maelezo nitakuwekea hapo, maelezo mazuri ambayo yatakupa pia mwongozo. Soma tu vizuri hiyo description, utaona kuna maelezo hapo mazuri nitakuwekea, ambayo pia yatakupa mwanga juu ya uchambuzi huu. Thank you so much.